Mimi ni mwajere wa boda boda hapa B Center. Na mimi ni kulingana mimi na maoni yangu tunaona hapo leo wananchi wanasema Ruto haigita mwingine. Kama watu wa boda boda hatumchagui. Na akaya kijua. Na akaya kijua. Na mimi ni wa Central. Mimi ni nilikuwa Central. Mimi niko moja kuchagua Ruto. Na saa hii Ruto mimi siwezi mchagua. Sema wewe. Juu Ruto ile mambo anafanya wananchi, wananchi wengine wanateseka. Vile huyu my friend anasema kuna wananchi wengine hata hawakuli. Na Ruto akaya kijua. Mukikuyu alikuwa kwanza kumpigia kura. Na mimi ni Mukikuyu. Na mimi nilikuwa kwanza. Na mimi kura yangu siwezi mpigia. Liwe liwalo. Hata ikirudi mimi ni wakuna Mwai Kibaki. Mimi ni naongea ukweli. Kwetu ni kwa kina Mwai Kibaki. Na tuliza Ruto kwa TV, bona Mwai Kibaki ekonomi yake iliinuka? Bona yeye tuambia 1 year atafanya mambo tuchagae. Sai anatudanganya. Sai anatudanganya ate bottom line itainuka. Itainuka siku gani? Itainuka siku gani? Ile kitu wa Kenya tulifanya, huu jamaa alivaa gozi ya kondoo akaingia kwa makanisa. Sasa haendagi kanisa. Akienda kanisa labda anaona kuna jambo inamtendea. Kuna siku Raila aliongea mambo ya mafuta. Hawa watu walikuwa wanafanya mafuta ikuja mia gapi? Vile Raila aliongea wakaanza kusema kuna skado ya mafuta. Na yeye akasema ati skado bado inasugu. Kuna watu wanasuguza wa intelligent. Ni kweli? Hata kama ni Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, kwani wakati wa Uhuru Kenyatta wakiona Ruto, mafuta ilikuwa hiyo juu kweli? Mafuta ilikuwa hivyo. Ile kitu Ruto alifanya, alitudanganya ateni ameokoka sana. Eh? Na kube ni chui. Ruto tunamjua ya kweli. Na ujue ukweli ya mambo. Ruto akienda Central, hakuna kitu atapata. Sema wewe. Na saa hii Gathoni wa Mchoba aliogeaje? Kuna ile vitu alikuwa anataka kuuza ya wananchi ya mali ya wananchi wa serikali. Bona koti imemsimamisha aziuze mali isiuzwe na hiyo serikali. Sisi tuliaganya tukakataa kuchagua Raila na watu wengi wanalia. Na wacha nikuambie Kenya hii Raila akiondoka kwa siasa wa Kenya watatembea miguu tupu. Kabisa. Jua watu mafisi tuko na wao. Wakae wakijua. Hawa ni mafisi tuko na wao. Hawa ni mafisi tuko na wao na wakaya wakijua. Na sikudanganyi nilipigia Ruto kula na saa hii hata ikirudiwa kula yangu yasipata. Afadhali Kalonzo Musyoka vile jamaa anasema. Mtu anajali mwananchi, mtu haye kikono vile anafikiria. Na mtu anataka kusikia mawaidha ya wananchi. Ni kweli? Na bona bona watu wengi hata saa hii Ruto akiitana mkutano. Eh? Yeah? Ushaiwa ni mkutano yote kiona na watu. Juu wananchi wameshoka. The little fact wananchi wamechoka. Akae kijua wananchi wamechoka. Wamechoka. Either atembee mpaka India ama atembee wapi. Wananchi wamechoka na yeye. Hata kama ni rais wa Kenya. Ni sisi tulimchagua. Mimi nilikuwa kwanza kumchagua. Kabisa. Na kula yangu haya sipata. Sikudanganyi. Si mimi ni Mkikuyu. Mimi ni wa Central. Na akaya kijua Central hata akienda. Liwe liwalo hata pata kula huko. Okay, mwenzako ameweza sema kwa wale watu wa bodaboda wenye wana complain eti uchumi iko sawa, ni watu wenye wanaamka saa 2. Kwa maoni yako unaona aje? Sasa yeye ameamka saa 10 ama ameamka saa 11. Muulize akona pesa bai kwa basa gapi kwa mfuko yake? Mimi. Eh. Ah, saa hii niko na 4500. 4000 gani bwana? 4000 gani? 4000. Toa ukuongea ukweli, hiyo 4000 toa. My friend, tunaamuka usiku na pesa mimi kulalisha kwa pikipiki. Si ni pikipiki. Na hii si alone. Yeah? Hii si alone, hii ni yangu. Huwezi lalisha pikipiki gilibili hata uamke saa 10 ya usiku. Afadhali nikwambie ukweli, the little fact. Huyu mtu ni wa kulala ziki. Wacha nitoe evidence. Mimi nakwambia wewe unalala alafu na wewe unaamka saa 2. Hii ni pesa ngapi? Ah, kuja. Uona ngoja. Uona amka saa 3 unasema economy ya hii nchi ni ngumu. Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Umepata saa ngapi? Eh? Ati saa ngapi? Si ndio hii hapa. Ah, balance namuonyesha balance ya M-Pesa. Ile pesa umepata leo. Namuuliza leo aseme amepata pesa ngapi. Ni kweli? Yeah? Uongee the fact.
Hata wede kwa stage ya pikipiki. Wede kwa stage ya pikipiki, watu wakogea the real fact. Maisha wananchi iko juu. Maisha wana boda boda iko juu. Maisha wananchi wa kawaida iko juu. Na iko juu. Kwani rais huyu, rais tunaambiwa rais, rais. Kwani malaika kutoka biguni? Ndio tuamuke, ndio tuamuke asubuhi. Sasa unaamka, utaendelea kuamka saa 2 ama utaamka mapema? Saa 10. Si ndio? Na ukapata gari 3. Si ndio hii hapa maana si ni evidence. Ah, evidence gani? Si ama ulikuwa unataka nikudanganye? Acha nikuambie huyu mjamaa ipe message ziko hapa. Ila sisi tunajua. Ila kitu tunajua. Na tukadanye. Si unaona? Jamani mjiga, unaniambia ni mjiga. Si ndio nakwambia? Tuko na yeye. Yule rais tuko na yeye sikudanganyi. Rais akaya kijua. Si ndio nakwambia? Wananchi wamechoka sana na yeye. Akaya kijua. Wananchi wamechoka na yeye. Na ajue, na ajue tukirudi na Adam saa hii. Ruto hatoboi. Hatoboi. Na Ruto hatoboi. Na Wakenya wanaumia. Na wananchi wanataka Ruto aende tamu moja kama Trump. Hiyo kifua anajipiga ataenda tamu moja kama Trump. Okay, huyu alisema aliacha kusupport Raila juu Raila anadanganya wa Kenya. Kwa maoni yako anasema Ruto ndo the best president. Kwa maoni? Ila shuki ilikuwa imewekwa kwa Raila na Wakikuyu. Hiyo shuki inaenda kuisha. Juu Raila ni shuki iliwekwa kwa Mukikuyu na Mujaruo. Hiyo ni shuki iliwekwa. Na hiyo shuki, my friend, inakuja kuisha. Juu Raila kama hayuko kwa hii Kenya, haa mafisi wanaweza kula mpaka iduthi miguu. Iiche. Haa watu tulichagua, wanaweza kula pikipiki miguu iiche. Mimi naweza pigia Raila kula. Utaenda nyumbani tena. Na acha nikuambie tu, mtaenda maandamano. Wewe Mkikuyu utaenda maandamano. Mimi ni Mkikuyu, naweza pigia Raila kula. Utampigia? Bwana acha sasa utasikia uchungu vile mtu anaangukanga. Hakuna. Huu jamaa tulichagua. Huu jamaa tulichagua, alijifanya yeye ameokoka kwa makanisa, si alikuwa anapea pesa kwa makanisa? Bona sasa yeye kenda kwa makanisa peani hiyo pesa? Sikia. Bona peani kwa hiyo pesa? Lakini amuka mapema. Juu jamaa vile Raila amemwambia, ameugua. Amuka mapema. Jamaa ameugua, hata kwa rais wa Kenya ameugua. Ameugua. Juu ile pesa alikuwa anapeana ni kama ya mashetani. Bona sasa yeye apeani pesa kwa makanisa? Bona sasa hii hawaendi kwa makanisa? Utaamuka mapema. Sisi tutaganywa na makanisa. Na wale watu wamesema ameokoka sana. Eh? Tukadagayo tupigie ujamaa kula. Na huyu jamaa ni mwizi kabisa. Wanaacha nikuambie ndugu yangu boda. Mwizi. Unaona boda? Ni mwizi. Huyu hataki kuanguka. Nataka nikuambie kitu kimoja. Huyu jamaa amelipwa ndio akuje kutengeneza jina ya Ruto. Huyu ndiye amelipwa. Yeye amelipwa na sakaje na huyo Ruto wake mjinga huyo. Ndio akuje danganya wana Kenya ati inji iko sawa. Bwana mimi nataka nikuambie kitu moja. Si unaendanga kwa kanisa? Unakuja kudanganya hapa wa Kenya ati inji iko sawa. Tumechoka na yeye. Na sisi tulimpigia kura. Lakini swali ni moja. Utaacha kuamka saa 3? Sasa unaamka saa 3. Nione utajiri uko nayo. Enda zako wewe. Rais gani? Rais. Wewe ukikuja stage wewe unatoka na mawe. Rais William. Hapo sawa kabisa. Wewe ulimchagua. Na Rais William ulimchagua? Ulimchagua? Wewe ulimchagua? Ulimchagua? Wewe ulimpigia kura? Huko kula mpigia. Eh? Kula mpigia. Sasa sisi ndio aleta akiingia mafuta ilikuwa 117. Eh? Sasa hizo mafuta ni pesa ngapi? Uhuru alimwambia amepea miezi 6. Aone. Sisi mnajua ni akina nani wewe? Ambia wake. Kateli wa mafuta sio mnajua. Tukupiga hapa sasa. Kateli wa mafuta. Mnajua ni Uhuru Kenyatta. Tukupiga hapa. Na Raila. Tunaomba sana uchaguzi urudiwe. Tuone kama atatoboa. Si nyinyi mnajua kateli ni nani? Ama mnafikiria kateli wa mafuta? Wenye wanaleta mafuta hapa Kenya hamwajui? Ubaa wa Kenya ukiongea ukweli, wanakufuata wanakushika. Rais William Ruto hakuna petrol station. Ongea mambo ya Ruto hapa sasa. Rais William Ruto hana petrol station. Petrol station. Ana. Mimi unaongea. Petrol station. Ana. Petrol station. Ana. Ni Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Bwana. Sasa muache kusumbua rais. Wewe unajua uko na ujinga wewe. Rais hapo sawa. Tunakuchoma hapa sasa hivi. Ama namna gani? Tunakuchoma. Sasa acha niwaambie wananchi. Sisi wote tupigie Rais William Ruto kura 2027. Tumalize hii maneno ndio msali ya Mudavadi achukue 2032. Ama namna gani? Unasemaje? Wewe hata mkuje na wewe msali ya wapi? 2032. Kura ni kwa msali ya Mudavadi
Alafu Rais William Ruto anamaliza 10. Mimi acha nikuambie kitu moja. Hii ingine mnatuambia hiyo ni kipindi. Ruto atapata hapa Kenya huo msalia wako. Tunajua baba talent yake ni gani? Baba talent yake 2027 talent ni ya kawaida ya maandamano. Na sisi tutawaambia 2027 talent yake ni ya maandamano, atakuja kwa barabara. Na sisi tutakuwa tayari kudili na yeye. Hiyo ama iko namna gani? Iko namna hiyo. Usiamka asubuhi uchoke bure. Atunapigia Raila kura, unachoka. Mimi naweza kuwa president ya hii Kenya. 2032 rais ni Musalia, 2032 rais ni Musalia Mudavadi. 2027 William Ruto anamaliza 10, uruke juu uanguke chini. Mimi nawaambia ile iko. Wewe unakupa leki madhari. Wewe kama unaamka kupigia Raila 2027, talent yake si mnajua? Tutawaeka kwa barabara. Garanti gani? Kijoko kwa sawa. Ya ya maandamano. Kijoko kwa sawa. Tutawaeka tu kwa barabara tuwapige tear gas. Kijoko kwa sawa. Tuko sawa. Tuko ndani ya serikali, tunasikia joto polepole. Yeye mnaona mlevi huyu. Mlevi. Na kama nyinyi hamtaki serikali, mjipange. Na mzipo kama mnatafuta candidate, mlete candidate wa maana. Lakini kuleta candidate Raila Odinga, hamna bahati bwana. Tutawaosha asubuhi mapema. Mapema. Sababu mimi ninajua, mimi nimekuwa Azimio my friend. Naelewa hii maneno. Hata ija karanda tulikuwa tunafunga. Hakuna mtu angepita hii roundabout. Eh. Hakuna. Tulikuwa tunafikiria tunafika Canaan kusema ukweli. Tukaandamana, tukaandamana, tukasema yote yawezeka. Bwana nilikuwa naimba mbaya sana. Nikaekwa pingu nikaenda rumande. Ati nafika huko rumande naambia polisi hata niwekwe pingu sita, ati sitarudi nyuma. Ati tunafika Canaan. Mnajua wananchi Canaan ilikuwa gani? Ati bomas. Yaani walifika Canaan wakakwama huko bomas. Alafu niambia ati nifuate Raila, kwani mimi ni wazimu? Mimi ni sahi niko na experience kidogo ya baba. Sahi baba akiwaambia muende maandamano, mimi ndakuwa hapo wa kwanza kuwakataza. Na ukijaribu kuenda utapatana na mimi. Niko kwa serikali, mimi nitakupea tiaga mbaya sana. Unaweza piga nani wewe? Tiaga mbaya sana. Unapiga nani? Hakuna maneno. Sikuju upige basi. Hakuna maneno ya maandamano tena. Unaweza piga nani? Ndio naona nani wewe mtu wa UDA? Ndio naona nawaambia. Basi utoke nje upigane na watu wa Azimio uone. Mfuate William Samuel. Utakuja kuchoma mpaka utakuja kuchoma saa hii. Mfuate William Samuel. Acha ujinga bwana. Wewe ni unaongea hapa wewe. Kama mnataka economy kuwe sawa, Rais William Ruto ako sawa kabisa. Utapiga nani nyaunyo wewe? Na ameambia wananchi waamke mapema wafanye kazi. Ako sawa. Unaamka mapema unapata riziki. Bwana tuseme ni natumpigie seraganda. William Ruto ako sawa. Tumekataa. William Ruto ako sawa. Tumekataa. Unajua ukiamka saa 3 shauri bwana. William Ruto ile kitu anasini kusema kuambia wa Kenya acha kupiga kura. Eh. Kura linua. Wewe unaamkanga saa ngapi? Si unaona? Saa 10. Ah, si. Saa 10 na ni mlevi. Ati mlevi aje. Huyu ndiye anaamkanga. Ile kitu kinazinda kura Ruto kuambia wa Kenya. Sasa huyu kura linua. Kura linua. Si hata atibiwa. Baba wenyu saa nunue. Baba wenyu saa nunue. Utachoma hapa saa hii wewe bwana. Uongozi haupeanwi. Acha niambie hapo. Hako piga kura linua. Uongozi haupeanwi. Uongozi haupeanwi. Nikununua. Uongozi unachukua. Kuliwa. Hata wacha niwaambie wananchi. Example, kule binguni kulikuwa na shetani na Mungu. Si ni ukweli? Sasa Ruto ni shetani. Sasa Ruto ni shetani. Tungoje. Sasa malaika akasema pia mimi nataka kukua Mungu. Wakapigana na Mungu kidogo, Mungu akashinda. Mungu akateremsha shetani dunia. Sasa huyu baba yenu anataka apewe, iko wapi ya kupewa? Hakuna mahali bwana baba yenu anaenda. Sisi tuko hapa kwa rais na tunasukuma yeye 10. Musalia Mudavadi anamaliza hiyo nyingine. Sasa hizi kwa president bwana aje nikuambie. Mtu muoga yule anaweza kuwa president wa Kenya? Nani huyo? Mudavadi mtu muoga. Sasa 10. Mudavadi anaweza kuwa president wa Kenya? Musalia. Musalia? Eh. Mtu muoga ule? Ai. Kibaki alikuwa nini? Ule mwana. Kibaki alikuwa nini? Ule mnataka apatiwe. Kibaki alikuwa nini? Acha nikuulize swali moja. Uhuru. Kwa miaka 10 aliena tulibunga binje. Kuna kitu anibewa. Tuambie ni tulibunga aliena. Kuna kitu anibewa. Sai Ruto ameenda tulibunga bwana. Eh, atuko na swali. Nani ako na swali? Ameenda. Kwa hizo trip.
kwa hizo tribu watu wenye anabeba pesa ya Kenya inatumika ni ngapi? Sasa rais amepunguza. Wewe acha kutuambia siasa zako. Unafaa uongee mafuta ishuke. Hii mafuta za hii unaweka lita moja na tungapi? Ah, ni kateli. Ni tungwote. Mteja